leo kama jinsi unavyoona ni family fun day, na naniona usoni jasho limetapakaa kwa sababu tuna furaha kuwa na familia kwa pamoja. Mara nyingi sana hatuna familia kwa pamoja, baba yuko kazini, mama yuko kazini, baba amefanya kazi nyumbani anaangalia watoto, lakini leo inaitwa ni family day, ndio maana tuko kwenye family day. Kutoka Ziwa Victoria, samaki ambao wameletwa specific kwa ajili ya shughuli yetu ya Family Fun Day Tanzania Association, and kwa sababu tuna baadhi ya watoto ambao ni wageni kwenye vyakula hivi. Kuna vyakula ambavyo ni chips ziko pale, kuna chapati tunazo, kuna mihogo, na kuna kuku ambao wamechomwa kwa study na spices ambazo zimetoka, tumeletewa spices special kutoka Zanzibar. Chapati hizi zimepikwa kwa unga ambao tumepata kutoka nyumbani. Kwa kweli tulijitahidi kwamba kila kitu kitoke nyumbani kwa ladha, yani at least tupate ladha ya nyumbani, muonekano wa nyumbani. What did you like about your hand? Yeah, what did you, what like, you like about it today? The hot dog. And I liked associating with everyone. I like the tug of war. Kuna familia ambazo wengine watoto wako wanaongea Kiswahili vizuri kabisa na uwezi kujua hata kama wamezaliwa hapa, na zingine ndio hivyo kwamba kutokana labda na wazazi, labda mmoja ni Mtanzania na mwingine sio Mtanzania, kwa hiyo wale watoto hao ndio kidogo wanakuwa wanapata tabu kidogo katika kuelewa lugha zetu. Lakini tunaendeleza, Kiswahili kinaendelea na utamaduni wetu unaendelea vizuri sana. Kama unavyoona watoto wanakutana na wanaendelea, wanaongea Kiswahili, wanajaribu kuongea na taratibu zinaendelea. Hii ni a small party ambayo Family Fun Day ambayo imetengenezwa na Tanzania Association Reading. Viongozi tuli come up na idea kwamba sama isiende bila kuwa na chochote kutokana na hali ya hewa, kwa sababu soon hali ya hewa itabadilika. Kwa hiyo tuka come up na hiyo idea kwamba tufanye hiyo Family Fun Day. Kwa hiyo Tanzania Association leaders tuka contribute kwenye hiki kitu, na kama mnavyoona siku ya leo tumefanikisha.